Naitwa Edwin Lunyamila, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania. Asili yangu mimi ni mpira. Nakumbuka toka enzi tukiwa watoto wadogo, tukicheza mpira wa makaratasi mitaani, unarudi nyumbani umechoka, umechafuka na madonda. Mzee akikuangalia na uchapa, hataki ucheze mpira, lakini wapi unarudia tena. Kwenye kukua kwangu, nimecheza sana mchangani, gombania kombe la mbuzi. Juhudi na mapenzi yangu kwenye soka ziliweza kunifanya hadi kutimiza ndoto zangu na kucheza ligi kuu na timu ya taifa. Kwa sasa mimi ni mchezaji mstaafu, lakini bado kama mnavyofahamu, jasiri aache jasiri. Bado najiamini na soka langu. Nafikiri hizi ni taarifa ambazo mashabiki wa Simba wapendi kuzisikia na hawatozifurahia kabisa. Maana hizi huwa ni taarifa ambazo mashabiki wengi duniani wa mpira huwa hawapendi kuzisikia, hasa pale ambapo unakuta zinahusu timu zao kuondokewa na wachezaji wao ambao wanawapenda. Kwa hiyo ni taarifa ambazo huwa zinahuzunisha, na hivyo hivyo taarifa hii ni mbaya sana kwa mashabiki wa Simba, lakini ni nzuri kwa wapinzani ambao wananyemelea nyemelea bidhaa, ambao wanaitamani bidhaa yao. Wao wanafurahia taarifa kama hizi kwa sababu wanaitaka hiyo bidhaa bwana. Kwa hiyo ili uipate lazima taarifa kama hizi ziwe zinatokea. Lakini pia inakuwa ni huzuni kwa timu husika. Na taarifa yenyewe inamhusu Henoki Inonga Baka. Kumekuwa na taarifa kwamba Henoki Inonga Baka ameigomea klabu ya Simba kuongeza mkataba, na amesema kwamba ili aweze kuongeza mkataba basi waweze kumpa mshahara mnono, na signing fee iongezeke. Kwa hiyo nafikiri hilo swala liko mikononi mwa Simba, kwa sababu mchezaji amesema kwamba yuko tayari kubaki kwenye klabu yao ya Simba Sports Club, lakini ili aweze kusalia aongezewe mshahara pamoja na signing fee. Kwa hiyo nafikiri ni taarifa ambayo sio nzuri, lakini kikubwa ni mchezaji mwenyewe amesema yuko radhi kubaki. Kwa hiyo inabaki ni swala la mtonyo tu, ni swala la pesa. Simba akiweka hela mchezaji atasalia, lakini kama watashindwa kumtimizia matakwa yake ni mchezaji ataondoka. Na ukizingatia ni mchezaji ambaye ni muhimu na ni key player kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo hiyo ipo juu ya viongozi wenyewe, wakiona vipi, wakimwacha basi bidhaa itaondoka, na ni bidhaa ambayo nafikiri kila mtu anaitamani kuwa nayo. Kwa hiyo kama endapo watazembea basi msishangae kumuona Inonga Baka yuko upande mwingine, au msishangae kumuona Inonga Baka ameondoka zake na kuelekea sehemu zingine za mbali. Kwa hiyo nafikiri Simba wana kazi ya kufanya na mazungumzo yanaendelea. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Kama nilivyokwisha kusema hapo awali, dirisha ndio hili la usajili limefunguliwa. Kwa hiyo tutarajie mambo mengi na taarifa nyingi, taarifa nzuri na mbaya. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja ili tuweze kupata habari zaidi.